Kwa muda mrefu jamii za Wapokot na Waturkana zimekumbwa na tatizo la ukosefu wa usalama kutokana na visa vya mara kwa mara vya wizi wa mifugo. Lakini hali imeanza kubadilika katika miaka ya punde zaidi baada ya baadhi ya wakazi kuuza mifugo wao na kugeukia kilimo ili kujikimu kimaisha. Mwanahabari wetu Colin Shitiabai alitembelea wafugaji hao ambao sasa ni wakulima katika eneo la Weiwei katika kaunti ya Pokot Magharibi na kuandaa taarifa ifuatayo. Miaka mitano iliyopita eneo hili lilikuwa maskani ya kualisha mifugo. Lakini Timothy Chemoko amelibadilisha na kuwekeza katika kilimo na sasa anazalisha chakula kupitia mradi wa unyunyizaji maji mashamba. Siku hizi ana utulivu na amani kwani hana wasiwasi ya kuvamiwa na wezi wa mifugo kama awali alipokuwa mfugaji. Na mifugo hatukuona ile watu wanaiba. Hiyo maneno ya wizi ilipungua sana kutoka hiyo mwaka ambayo tulipata hii mashamba. Kwa vile mtu hawezi kuja kutoka Turkana kuiba mahindi hapa. Mradi huu wa unyunyizaji maji mashamba wa Weiwei kwenye shamba ekari 900 umebadilisha kabisa taswira ya eneo hili, huku wakazi wakionekana kushabikia amani iliyoko kwa jamii hii ambayo inatambulika kwa kuenzi ufugaji. Kwa hapa hakuna kitishio ya usalama, tuko usalama kabisa kwa vile sisi watu ya jembe hatuna shida kabisa kwa usalama. Watu ya mifugo ndio mnaona iko na shida yao kidogo. Tangu shamba ikuje sasa ni kama tumekuwa kama watu shauri, tulikuwa tukikaa mstuni huko. Wakazi wa hapa pia wamefaidika kupata chakula mbali na kuuza mbegu zao kwa kampuni tofauti nchini. Kama mwaka jana tulisalisha kilo 1540. Lakini huenda bidii yao isidumu. Waje president wetu alikuja kulaunch na akasema kwamba kufikia 2018 hiyo shamba itakuwa imekamilika. Wakati waliweka pipeline ya maji kila kitu sasa ikabaki fichuma ya kuchenye imetuathiri zaidi. Ni hali ya hii ukame na forest kukatwa huko milimani huko ambaye hata ningejulisha serikali nayo watilie mkazo. Wanaitaka serikali kuhakikisha inafadhili upanuzi wa ardhi kutekeleza kilimo katika maeneo mengine ya mpakani ili kuwapa motisha wengine kujiunga na kilimo cha mmea mbalimbali. Licha ya Timothy kukabiliwa na changamoto si haba kutekeleza kilimo katika eneo hili la Sigor, anasema kuwa kutekelezwa kilimo katika eneo hili imewasaidia pakubwa kupata amani ya kudumu na pia chakula cha kutosha. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi.